عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوله لي ما أشكل أتأفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت الأعلام الغيوب، نويت التعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع وفوض أمر إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم نتوصل بركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، ونتوصل بركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب، نفعنا الله بهما، آمين. Naam, tunaendelea na darasa letu tafsira Qur'ani suratu Nisa'i aya 114. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La ghayra fi kathirin min najwahum, shindo hapo, illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufi aw islahin bainan nasi wa man yaf'al dhalika ibtigha'a maridati llahi فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّيهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِيهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. سَوَاءٌ. بسم الله الرحمن الرحيم. لَا خَيْرَ أَبَنَ خَيْرِ فِي كَثِيرٍ, kwa watu wengi tu, min najwahum, kutokana na mazungumzo yao. Najwa ni mazungumzo ya ndani ya kusengenya, ainasu, hapana khairi kwa watu wengi, ai kwa wale ambao yatanajauna fihi, wananongona ndani ya hayo, wayatahadathuna, wanazungumza, ila najwa man, ila kunongona kwa ambaye, amara bisadakatin, ameamrisha watu kutoa sadaka, au bimaarufin, au kaamrisha watu kutenda wema. Sawa. La ghaira fi kathirin, apana kheri kwa watu wengi, min najwahum, kutokana na mazungumzo yao au kusengenya kwao, ainasu, kule kunongona kule, melewa, ma yatanajauna fihi, yala ambayo wananongona ndani ya hayo, ni kuzungumza kwa sindo kunongona, melewa, banyi wanakuwa ni watu wawili ama watatu, eh? Wayatahadathuna, na wakazungumza kwayo, ila anajua, ila kunongona ambako, ila kunongona mani kwa ambaye, amara bisadakatin, ameamrisha watu kutoa sadaka, au bimaarufi, au kaamrisha mema, kuna jambo jema kule. Jamani, wale wanaosoma, taa moja haitoshi, kaanuleni taa, mtu aseme hayo, ainasa. Sawa, tuelewana lakini. Amali birri, akaamrisha matendo ya wema, amali biri, matendo ya wema au matendo ya kutenda wema, au usilahi baina nasi, au kupatanisha kati ya watu. Jamani, ndugu wale wagombana, jamani wanafunzi wale hawaelewani, kawapatanisheni. Lakini leo mwanafunzi na shehe wake wakatana, na ikawa aungwa mkono mwanafunzi pia. Mtu na baba yake wakatana, na akawa mtoto aungwa mkono pia. Kuna kundi la baba yuko sawa na kundi la mwana yuko sawa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waendelea lakini. Au islahi, au akapatanisha mtu baina nasi, kati ya watu. Huo ndio mwenye maneno mazuri, hiyo ndio mwenye kunongona vizuri. Wa man yaf'al dhalika almadhkur, na mwenye kuwafanya hayo aliyotajwa, ya kupatanisha watu au kuamrisha mema au kutoa sadaka. Sawa, ibtigha, akafanya hivyo kwa kutaka, twala bi maridhatillah, akitaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Twala bi maridhatillah, kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. La ghairi, si kitu chengine, min umuri dunia, katika mambo ya dunia. Fasaufa nutihi, punde kidogo tutampa, binuni waliai, ailahu, atakempa na ni Mwenyezi Mungu. Japo Mungu sema nutihi, Mwenyezi Mungu ni muadhim nafsahu, Mungu anaja ana nafasi hiyo, umeelewa, ya kusema sisi wakati ni yeye. Nuutihi au yuutihi,
binuni waliyai kwa yeye unapita njia zote eh? Yutihi Allahu atampaye Mwenyezi Mungu ajira na adhima malipo makubwa eh? Sawa huyo mwenye kufanya hayo Allahumma jalna aminuhum. Toa sadaka, huna uwezo, mfuate mwenye uweza, mwelekee. Kule kuna kheri, kule kuna wanafunzi, hawana vitabu, kule kuna walimu, washinda na njaa, elekeza. Lakini pia uwezi, na pengine wasikia uchungu pia, sa, wenza kwa wakapewa. Subhanallah, la ilaha ilallah. Msiwe hivyo jamani, eh? Mwanelewa lakini. Waman yushakiki rasul, na ula ambaye atamditilia mashaka, waman yushakiki rasul, na mwenye kumtilia uzito, yukhalif kwa kumpinga, mwenye kumpinga rasuli mtume, fima jaa be minal haki, katika ambayo amekuja nayo mtume, miongoni mwa haki, nao ni hii dini, mimbani matabayana lahul huda, baada ya kumdhihirike uongofu wa Mungu, uongofu wa mtume, kauona dini hii dini ya kweli, dini ya uongofu, dhahara lahul haku, imemdhihirike ukweli wa dini hii, bil miujizati, kwa miujiza, kila miujiza uliyotaka Makuraishi mtume kawaletea. Tuataka inshika kulukamariha, mwezi ukapasuka, tuataka nini? Miujiza yote kini bado watu waamini. Mwanaelewa lakini. Wayatabina anafuata twarika ghaira sabili lilmu'minin, anafuata njia isiyokuwa njia ya wenye kuamini. Mwanaelewa lakini. Aitwariki him njia waumini alladhi humu alayhi, njia ambayo hawaumini wako juu njia hiyo, minadini miongoni mwa dini, bi an yakufura, kwa kukufuru, yeye hafuati njia hiyo, akufuru, apinga. Basi anasema nuwalihi, tutamtawalisha matawala, hilo ambalo mwenyewe kalitawalia, hilo la ujinga, hilo la upotovu, na jaala huwalian, tutamfanya ni mtawala, limatawallahu, kwa hilo ambalo amelitawalia, minallalali, nao ni upotevu, bi annuhulia bainahu, Mwenyezi asema tutamuacha, tutajitenga sisi kati yake wabainahu na yule anolitaka hapo fi dunia, hapa duniani tutamwacha ukafiri wake, tutamwacha na upotevu wake hapa duniani, azidi kupotea na kupoteza wenzake, tutamwacha. Mwanaelewa lakini. Nuwalihi matawallahu, tutamtawalisha mali ile ambayo tawallahu amelitawalia mwenyewe, na jaalahu waliya, tutamfanya ni wali, ni mtawala wa hilo, limata wala hukwa lila ambalo amelitawalia mwenyewe, minallala alini miongoni mwa upotevu, bi anuhu liya bainahu, ni kujitenga sisi tukamwacha ye kati yake yeye, wabainahu na yule anaolitaka la upotevu, fi dunia hapa duniani, kisha habita kuisha, wanusulihi nudikhiluhu fil akhirati jahannama, tutamuingiza huko akhera katika moto wa jahannam. We sikisoi, subiri. Faya hatari kufiha, ataungua huko katika moto wa jahannam. Mwanaelewa lakini. Wasaati masira, na uovu wa marijeo. Marijani, hiya ni hiyo jahannam. Sawa, tunaendelea. Inna Allaha, akika Mwenyezi Mungu, la yaghfiru hasamei an yushraka bih, kushirikishwa naye Mwenyezi Mungu, wa yaghfiru ma duna dhalika, anasamee kilicho chini ya shiriki, lakini shiriki hasamei. Ikiwa dhambi yako ni kumshirikisha, umekwisha. Mwanaelewa lakini. Inna Allaha, akika Mwenyezi Mungu, la yaghfiru hasamei an yushraka bihi, kushirikishwa kwae Mwenyezi Mungu, wa yaghfiru ma duna dhalika, anasamee kiliko chini ya hayo, liman yasha, ukumsamea anemtaka, wa man yushriku billahi, na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, fakad walla walala mbaidan anil haki, melewa, amepotea upotevu ulio mbali na haki. Hakuna upotevu mkubwa kama kumshirikisha Mungu. Sawa, in kwa maana ma, in ma yaduuna yaabudu lmushirikun, hawaabudu makafiri mushirikina, melo mzuri, min duni asiyekuwa Mungu aila ay ghairi asiyekuwa Mungu ila inatha, ila wanaabudu vitu vya kike, melo mzuri, inathan wake, vitu vya kike. Sawa, asinaman muannatha, ni masanamu ya kike, kallata waluuza wa manata, kama mnavyoona kuna baadhi ya ndugu zetu leo ukiangalia hizi picha zetu hizi zinazopendwa za zamani, sitaki kuzitaja sije nikataja watu amuelewi. Una picha hizo, Mungu kavaa vipuli, Mungu ana mikufu amzijui, Mungu ana mabangili, umeelewa? Basi watu wa zamani walikuwa hivyo hivyo.
waungu wao wenyewe ni wake. Sanabu limetua macheni ya dhahabu, sanabu lina majipuli ya dhahabu, ambwa ni Mungu huyo aabudiwa. Haya Mungu aliopambwa hivyo si hata kaolewe tu sa Mungu huyo. Umeelewa? Wao waabudu wenyewe. Kuna watu wako hivyo, ndio itikadi zao. Ndio maana tukaleta dhamiria tukawaita wanawake. Umeelewa? Ni Mungu sie mimi, umeelewa? Wewe angalia hizo picha hizo zipo mpaka leo, kazikodisha utaona. Sawa? Mungu kanapambwa namna moja kama bibi harusi. Kisha Mungu atuajibu hapo hapo. Ukimuomba huyo kunifaa kunitawasuli yako. Hapo hapo wakacheka tu ando tayari jambo. Mungu atunusuru kutu itikadi mbaya kama hizo. Waelewana lakini eh? Wa in kwa maana ma yaduna haya waabudu yaabuduna biibadatiha kwa waabudu hao waungu wa kike ila hakuna aniabudu kuabudu waungu wa kike hao ila shaitwana marida ila ni shaitwani mwenye kutuliwa mbali na twaa ya Mwenyezi Mungu kharijani aliye nje na ni twaa kuepukana na twaa litwaati kumtimwe litwaati him kwa kutii kwa hao makafiri lahu kumtii nini melozu kwa kutii kwake huyo kumtii shaitwani hiyo lawa ruka shaitwani kharijani itakuwa yuko nje anitwaa ya kuacha kumtii Mwenyezi Mungu kwa nini litwaati him kwa kutii kwa hao makafiri lahu kumtii shaitwani fiha katika nini kuabudu hao waungu wa kike sawa hiyo dhamiri ziko hivyo eh? Wa huwa ibilisu shaitwani mwenye ni ibilisi ndo anayepoteza watu hivyo wakaabudu waungu hao waliopambwa hivyo sawa laanahullahu Mwenyezi Mungu amemlaani mtu huyo abadahu an rahmatihi amemweka mbali Mwenyezi Mungu na rehema yake shaitwani sawa tunaendelea wakala shaitwan wakala la atakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum wala ubatikunna adhana al-an'ami wala amurannahum fala yughayyiruna khalqa Allahi wa man yataidhi shaytani waliya min dunillahi fakad khasira khusrana mubina twaelewana lakini eh? Hapo ndio pazuri turudi kwenye tafsiri wakala shaytani alichukua kiapo la atagidhanna melewa nitafanya la ajalanna li nitajifanya mimi mwenyewe mini ibadika miongoni mwa waja wako ya rabbi shaytani amwambia Mwenyezi Mungu hadha ni mafurudhu fungu hilo makutua nitakalulikata lenye kukadiriwa sawa aduuhum nitawalingania ila atwaati waje wanitii mimi shaytani akamwambia Mwenyezi Mungu hivyo eh wala udhillannahum na nitawapoteza anil haki kwa kuiacha haki sawa bila wasiwasi kwa kuatia wasiwasi mtu anawasi niko katika haki au vipi mbona hivi mbona vile mbona sisi ambao tu waislamu tuwe kwenye haki tuna njaa mbona tuna shida kama jambo la heri ni shaitani anakutia wasiwasi ili uache ukatafuta hiyo kazi nenda rale wasubiri maitwaje mataniboy rale hata kama kondakta kule ha nenda iache tu hii si una wasiwasi we wala umani yanahum sawa na nitawatamanisha wao yani alka fi kulubihim nitatia katika nyoyo zao tulal hayati urefu wa uhai wa allabatha nitawaambia hakuna kufufuliwa wala hisaba hakuna hisabu nitawatia tamaa mtadumu milele msio na wasiwasi mwanaelewa ndio mwenye waahidi tu lile jambo tutalifanya mwaka ujao pale tajenga skuli tutafanyaje huna wasiwasi mwenyewe kama yako hii dunia wala amurannahum Shetwani yasema ibilishu, na nitawaamrisha wao, fala yubatikuna, watakata, yukatwana watakata, adhana al-anaami, masikio ya wanyama, kweli wakadifala thalika, au wakadifuila thalika, na kweli yalifanywa kweli hayo, bilbahair, kwa wanyama wanaitwa bahair. Ilikuwaje zamani, makafiri, ufugaji ulianza zamani. Mafu kafiri wa kikureishi, wanafuga ngamia wao. Ngamia yule mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hawa ni watoto hawana matatizo. Lakini mimba ya tano, hiyo mimba ya tano, atakayezaliwa huyo, maelewa vizuri, huyo shekhe aambiwa ni wa bwana mkubwa huyo, ni wa Mungu huyo.
huyo aliwi na akatwasikio ndio ile ubatikuna, umeelewa? Akatwasikio hapa yeye kwa ni alama, ajulikana kwa mangamia huyu ni wa Mungu, umeelewa? Na maziwa ya mimba ya ngamia yule, maziwa hayo apelekewa nani? Apelekewa yule sanamu kule, yule aliopambwa kule kwa bibi harusi, umeelewa? Apelekewa akamwagiwa maziwa, akanuka maziwa hata ya ngamia, umeelewa? Si kwamba anyo hana mdomo, njidude tu umwagiwa tu maziwa, amwagiwa tu maziwa, umeelewa? Paka anuka maziwa. Upo eh? Ndio hawa kwamba usiyokuona ni story. Walifanya kweli makafiri wa zamani. Falaubatikuna watakata, yakatwana watakata adhana al-anami, masikio ya wanyama yangamia, wakadufila dhalika bilbahaire wala amurannahum, nitawaamrisha wao, falayughayiruna watabadilisha khalqallah, dinahu dini ya Mwenyezi Mungu, bilkufuri kwa kukufuru, wa ihlali ma haruma na kuhalalisha lililokuwa haramu, wa tahrimu ma ahalla na kulihalali haramisha lililokuwa halali. Walifanya hivyo kinyume kinyume tu, wao tembo lete twanya ili mradi tu ukisoye eh? Wa mayatahidhi shaitana waliya, na mwenye kumfanya shaitani ndio wali wake, ndio mnusura wake, ndio mpenzi wake, yatawallahu anamtawalia shaitani, wayutuihu na anamtii, haya min duni llahi asiyekuwa Mungu ai ghairihi fakad khasira husrana mubina, sawa huyo amehasirika hasara ilo wazi, bayina limasirihi lanaril muabada alaihi, sawa kwa kurejea kwake, limasirihi kwa kurejea kwake, kwa kwenda kwake, ila naril muabada kwenye moto wa umilele alaihi, sawa yaidihim, sawa yaiduhum ndio wa yumannihim, wanahesabu wao au anawaaga wao shaitani, wa yumannihim anawatawalisha wao, anawatawalisha shaitani, na ila al-amal, sawa amal fi dunya, kule kupata kwao kwa matumaini hapa duniani, wa alla batha hakuna kufufuliwa, wala jaza hakuna malipo, lakini wa mayaiduhum shaitani bidhalika, hawaagi wao shaitani hilo, illa ghururan isipokuwa ni kuwapoteza, batila ni batili ni uongo mtupu, sawa yaiduhim anawaaga wao tu la umri, umri urefu, sio na wasiwasi. Waangalie wasiokuwa makafiri, wasiokuwa Islamu, wasiokuwa Islamu tamaa yao ndefu sana ya kuishi. Mtu apanga kitu kabisa kwamba kitu hiki baada ya miaka 100 kitakuja kizazi chenu. Una hakika gani wewe utaishi miaka 100? Haya, twendeni. Mwanaelewa lakini eh? Asema yaiduhum anawaaga wao tula umri, umri mrefu, ya umanihim na anawatamanisha wao, na ila al-amal kupata matumaini fi dunya hapa duniani, wa alla batha hapana kufufuliwa, wala jazaa wala hakuna malipo, kataraha tu shekhe wewe. Wama yaiduhum shaitan, wala hakuwa anawaaga wao shaitani bidhalika hilo la umri mrefu hakuna kufufuliwa, isipokuwa illa ghururan batil, ni batil ni hadatu eh? Ulaika mawahum jahannam, hao wao marejeo yao ni jahannam, ni jikoni tu, wala ajiduna anha mahisa, wala hawatokuta kuepukana hiyo jahannam, mahiswan makimbilio, maelewa maadilan makengeufu, wakakengeuka huku wakenda huku, hakuna kunyumba nyumba. Cha mwisho Muhammad Ayub asema, Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub asema hakuna kunyumba nyumba umwepuke Mwenyezi Mungu, hakuna kunyumba nyumba, wakujua kupekenyuka pekenyuka ukapita kichochoro huyo huyo mara Mungu akukuona, hakuna hilo. Utafika tu hapo tangamano, utaona zabania wamekaa pale wana mipara kama vile wale Shaolin master wale, wakusubiri tu wakakutengeneze. Maadilan makengeufu, mahiswa ni kichochoro cha kunyumba nyumba, hakuna. Sawa ha? Haya, tumalize kitu kizuri hapo inshallah. Mwenyezi Mungu nasi atujalieni watu wazuri eh. Walladhina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada wa'adallahi haqqan wa man asdaqu minallahi qila. Hapo pazuri eh. Walladhina amanu wal ambao waaminu wa amilu salihat sanudkhiluhum, tutawaingiza wao jannatin tajri, pepo
Pepo yenye sifa gani? Tajiri, pepo ambayo hupita mintat al anhar, chini ya pepo hiyo hupita mito. Khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele, abadan milele. Waada Allah, ni kiaga cha Mwenyezi Mungu hicho, haka ambacho ni chenye kuthibiti. Ai waadahumullahu dhalika wa haqahu haqa, amewaga Mwenyezi Mungu hilo, wa haqahu na akalithibitisha, haqan kulithibitisha, litakuwa tu. Sawa, waadahumullahu, ai waadahumullahu, amewaga wao waumini Mwenyezi Mungu dhalika hilo, wa haqahu na akalithibitisha, haqan kulithibitisha. Waman aila ahadun, hapana yoyote, asdaku minallahi, ni mkweli kuliko Mwenyezi Mungu, qilan kwa maneno, aikaulan kwa kusema. Hakuna ahadi ya Mungu ni lazima itatuka, kauli ya Mungu ni kweli. La khairu basi, inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka na rehema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuambia kuna dini na kuna wewe, ya Rabbi tujalie ni watu wema, utuue tukiwa ni watu wema, utupe njia za watu wema, utupe subra paka tufikie huko kwako kwa salama, na utuhafifishie mitihani na mabalaa, hatuiwezi sisi ni waja wanyonge. Walhamdulillahirabbil alamin, wallahu aalam biswawab.